Power iko kwa wananchi. Na sisi tu ni wadhamini yao. Na ndio nataka kuambia wananchi wetu wanaotafuta democracy, tafadhali, tafadhali muwe na principle ya kuamini yale mnayoamini. Haiwezekani kiongozi kuruka hapa, kesho anaruka hapa, kesho anaruka hapa. Iwe unaamini kwamba naingia chama cha KANU kwa sababu gani? Uingii tu kwa sababu ni chama cha KANU. Lazima kuangalia kwa makini mwongozo wa KANU ni nini. Na unasema chama hiki kinanifaa. Na nitakaa hapo hapo. Kukiwapo nini? Hiyo kitawasaidia, nasema haya kwa sababu nitaondoka kwa siasa ya moto moto mimi na kwa raia mwema. Lakini wale wanaozingatia kuongoza, msiweke Kenya chini. Msiweke msingi wa siasa zenu kwa chuki. Kama yuko mtu ametukana mimi na msamehe. Na kama yuko mtu ambaye nimesema chochote ambacho kimeumiza roho yake, unisamehe.